Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimbusu Bibi Aisha na alikuwa akimkumbatia. Lakini Mtume alikuwa anaweza kumiliki viungo vyake. Kwa hiyo hata akimbusu mke wake Aisha, yani anaweza kujizuia. Kwa hiyo mtu anaruhusika kumpiga busu mke wake kama na yeye ataweza kujizuia, ataweza kumiliki viungo vyake. Lakini pia kuna sharti muhimu sana. Katika kumpiga busu mke wako isiwe ni kule kunywa mate yake. Waswahili wanasema kunywa mate. Kama ni kunywa mate yake, shekhe, hiyo inafungua, inaharibu funga. Kwa sababu utakuwa ni sawa sawa na mtu aliyekula. Yaani ukinywa mate ya mwanamke ukampiga mabusu yale ya kunywa mate, ni sawa sawa na umekunywa uji tu na umekunywa chai.